Habari, naitwa Colin. Leo tutajifunza jinsi ya kuondoa background kwa urahisi kwa kutumia Adobe Photoshop ya mwaka 2021. Kama unavyojua, background ni eneo ambalo ili la huku nyuma, yani eneo la nyuma ya object, ambayo object wetu ni huyu hapa model wetu. Sasa ukitaka kuondoa hii mazingira ya nyuma kwenye picha yake, unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye option and kwa properties. Tutaona hapa hamna kitu chochote kinachojionyesha, lakini hapa kwa sababu layer yetu ipo locked, imelokiwa. Kwa hiyo unabonyeza Control J, alafu ukirudi tena kwenye properties zetu utakuta sehemu imeandikwa quick action, utabonyeza remove background. Kwa hiyo ndio njia rahisi ambayo Adobe Photoshop ametusaidia kuondoa background kwa urahisi, kuepuka kutumia pen tool au kutumia lasso tool kwa muda mrefu. Hapo kazi yetu ikiwa na endelea, haitochukua muda mrefu kukamilika. Hapo utaweza kuona kama kazi ishakamilika. Ukihide hapo utaona kabisa kazi yetu imekamilika. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe kwenye channel yangu. Karibu sana.